Yo, welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Maze, shukran sana kwa wale ambao muna take time kusikiza mafundisho yangu, ama ni vipi? Mafundisho ya maneno na bedroom. Maneno ni utamu ndani ya bedroom bana. Unajua, hakuna kitu kizuri kama kuweza kumridhisha dem yako ama chali yako ama husband yako ama wife yako kule kwa bedroom mazee. Mazee, hakuna kitu tamu kama kutandikana kuni bana. Hiyo kitu inakuwa tu iko more, yani ni pleasure, more and pleasure. Yani kama mnakutana watu wenye ambao mna mko na hisia, yani mmehisiana, mmefiliana, mmeingiana vile. Mambo matamu bana, nakwambia mambo matamu. Hakuna kitu tamu kama kudinyana bana. Asikudanganye mtu atakuwa hiyo kitu ni kibaya. Hicho kitu ni kibaya tu wakati mmekosa kuelewana. Lakini kama mnahisiana mko hivi mazee, hiyo kitu ni kizuri mbaya sana. Before tuendelee mazee, just take a second, subscribe hapo chini. Subscribe, kuna maandishi mekundu hapo chini imeandikwa subscribe. Bana, ukinipa support yako bana, nita feel tu poa. Nitazidi kukupatia uhondo na uhondo na uhondo zaidi. Story tamu, mapenzi zaidi. Hata si story, ni real bana. Hii ni kitu ambayo inafaa watu wanachukulia kuwa ni kitu ambayo iko bana. Ni kitu ambayo yani haielezeki, haisemezeki. Yani ni kitu ambayo iko tu. So leo maze, leo nataka kuambia jinsi ya kuweza kukuta mtoto kuni kwa kiti. Na sio kiti tu, si kiti, sio hii. Ni kuna zile chair zinaitwanga dining. Zile zinakuwa wa dining. Zile za dining zile. Unazielewa eh? Na mazee haitaki viti za zile zenye ziko mbao weak. Zinataka mbao strong ama ikiwezekana ya chuma. Kama zile za ofisi, mostly zile zinakuanga zile zenye zinakuwa za visitors. Kitu kama hiyo. Kitu ambayo haishtuki. So mmefanya usafi wenu kama kawaida. Safi kama kawaida. Toto amengara, wewe umengara kawaida, kucha zako ni fupi, wewe mwenyewe ni msafi, unanukia tu. Unatembeleza mtoto, unabembeleza mtoto, unagusa kila mahali mpaka mtoto analegea, anakuwa amelegea. Kwanza nikijaribu kuimagine hii game vile inakuanga tamu tu. Hii game inakuanga tu iko fiti. Yani iko tu kwa class ingine mpaya sana. Najua nashangaa ni game gani inaongelea. Ni game ingine tamu. Sasa we tafuta hiyo chair hapa na nakuambia. So nikiongea hivi naona chukua hiyo kiti unaweka hapo. Niki another step unafanya. Mpaka tukishafika mahali utasikia tu mtu kileleni ushafika. Alafu unangoja. Sikiza ba. So umefanya mtaro zenu, umepembeleza mtoto, mtoto ameiva, kila mtu akotu, yani mko tu tayari kugonga vitu. Yani kitu. So unafanya hivi bro, sister. Mambo, yani najaribu kuiwachilia lakini inakwamba tu ndani inaniambia usitoe maneno. Juu maneno ni tamu. Lakini sasa kuna watu wanangoja kusikia. Kuna mtu anangoja. Yani unajua unangojea. Ngojea tu ni feel. Ngojea ni feel. Ngojea. Sasa cheki. Nema amekuwa wet. Ukigusa huku chini. Ukigusa kinembe. Mtoto naye anashika kuni anaizungusha tu hivi. Hata anacheza tu naye kwa mkono. So bro unakuja unajiseti pale kwa ile kiti. Unajiseti kwa ile kiti.
haukai hivi straight. Unakaa ni kama unateremka chini hivi. Unacheki, ni kama unateremka chini. Kidogo tu, so ule madama anakuja, ana spread mikono anakuja na kukalia hapa kwa mapaja. Waa! Yay! Dem anakuja na kukalia hapa kwa mapaja. Akikalia hapa kwa mapaja, anafikia kuni. Mm! Na demu usikuwe na haraka. Usikuwe na haraka ya kuingia. Insert hiyo kitu. Sikuni imesimama hivi. Songa nayo mbele. Anza kubrushia hapo kwa. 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 Anza kubrushia hapo kwa. Kwa glate. Unasugulia tu hapo hivi. Yani una, ni kama umekalia na you are riding on it. Ah. Maze. Alafu unakuja na shika pale kwa ile kiti nyuma pale kwa ile kiti. Kama mwanadada kamili unashika kwa ile kiti. Chuma haiko ndani. Kuni haijaingia maze. Haiko ndani. Unashika ile kiti pale hivyo. So unavuruta hivi mbele. Ndio maana nimesema hii haitaji viti. Viti ambavyo ni hafifu vina, hii inahitaji kiti ambayo iko strong bana. Unacheki, because pale sasa ni mwana dada ndiye anakusukuma na una msukuma na sukuma na una sukuma. Yani kama pikipiki, ni kama umeshika pikipiki. Unacheki, kitu tamu. Nani alisema kudinyana kubaya? Najua hata pia unaniangalia, unajua kudinyana ni kutamu bana. Ukipata ule mse anajua kudinyana ni kutamu. Ni kutamu. Yani ni raha tele. So sikiza bana. So deva amezungua hii, ana amebrush. Mpaka imefika mahali imekuwa ni Dem anakuja anainuka juu pole pole, anaingiza chukuni, anaikalia tu pole pole. Mazevile, yani vile mtu anakalia, yani vile mtu anakalia tu kitu tu akiteremka hivi. Kitu inasikia tu inaslide tu ndani. Alafu sasa anakuja na kusongezea ni breasts hivi. Na kusongezea zile nipple, unajua za hizo nipples ziko. Nilikuambia hata kama zimelala kama chapati, hata kama zikuwe zimelala aje, ukimdara mtoto mzuri, zinasimama nipples. Zinasimama. Zayo amekufikishia hivi, ameanza kuzungushia pale kwa kiti, yana na umeshika pale na back forth. Na wewe mwanaume pia unampatia hivi pole pole. Na unajua sasa ile ni mwanamke sasa ndiye anaipatia stamina mzuri. Nini? Maze udema akikusugulia kitu mzuri. Akikusugulia kitu mzuri my brother, hii kitu utakaa dakika 5. Kama wewe ni msee wa kukaa masekunde, hii kitu hata dakika 5 itakuwa mingi, utakoli mwaga kitambo mzee juu ile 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 joto dema kusongezea hapa na nyonyo. Alafu kumbuka kuwa amekukalia na mapaja yote, makalio iko kwa mwili wako. Alafu sasa ongezea ile chupa iko ndani. Tamu. Sasa sikiza mwana dada. Hii kitu unaibrush tu, yani una back forth. Cheza na kiuno chako. Cheza na kiuno bana. Cheza na sugua hii kitu mpaka usikie mwanaume anatoa sauti. Amwambie baby relax. Mwanaume nayo usitoe tu sauti bure. Weka mdomo kwa nyonyo. Kwani ni nini? Wacha pia mwana dada atoe sauti. Usikue mpeke yako wewe ndio unatoa sauti na yana enjoy. Patia hera zaidi, weka mdomo pale kwa nyonyo. Mumunya hizo nipples zote. Unajua ukimumunya huko atakugeuzia hii nyingine, ukimumunya yeye anakugeuzia hii nyingine. Sijui kwa nini ukua hivyo, lakini ni automatic. Ukipewa hii nyingine, ukichukua hii nyingine, unapewa hii nyingine. Yaani inakuangania automatic.
Sasa mwanadada sikiza, usha upatia mse kitu, mizungushe, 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 sasa simamisha kitu. Ija, relax, relax, relax. Keuka. Sasa mkwe muna face the same side. Mkwe muna face the same side wote. Amekaa hivi na una kujua una geuka na kujua mkalia hivi ukiangalia huko. Sasa wacha unakaa hivi. Alafu mwanaume anakuja anapitisha mkono yake hivi, anakuja anashika. Anashika nipples hivi. Sasa inakuwa ni kama vile motorbike wao mnakuwa sasa vile unakalia motorbike ukiinama hivi. Sasa mwanaume ndiye ako nyuma yako anakushika nyonyo vizuri. Alafu sasa wewe hapa umespread miguu, umekuja umemkalia. Umekalia hii kitu. Sasa ni back forth, back forth, back forth. Na mwanaume, mwanaume, mwanaume. Usizubai, usizubai. Hapo ndio mali kuna utamu wote. Hapo ndio mali mambo inataka kulipukia. Usizubai, hapo ndio mali mambo inataka kulipukia bro. Sasa sikiza. Wakati yako hapo, umecheza na hii nipo. Sasa wachilia mkono mmoja, ubaki na hii ingine. Hii ingine teremusha hapa chini. Juu hapa chini pako open. Kuni iko ndani. Na hapo mahali amespread mikuu iko tu hivyo mazee. Pale kale kakiliti kakotua hapo kanahitaji kubrashiwa mazee. Kale kakiliti kanahitaji kubrashiwa. Cheza na nipo, ingiza mkono huku, chika kinembe bro. Uone vile mtoto anapiga sauti. Uone vile mtoto atapiga sauti. Na uone vile demu anakuanga kuna stamina wakati anataka kukamu. Na huo ndo wakati unasikia kitu vile inabrashiwa. Tamu. Raha ilioje bana. Bro. Nimesema nikikuelezea. Umeshafikia. Uko kwa kiti tayari. Uko karibu kukamu. Usikamu. Wacha mtoto akamu. Amekam, akisha maliza, shukisha ye, geuza ye, wekelia ye hapo kwa kiti, wacha ashike kiti, ashikilie kiti na ekelia goti mguu mmoja kwa kiti mali ulikuwa umekalia. Sasa wewe, kuja bend over, kuja na huku kwa kiti kunyuma, piga kuli mbana, shikilie, wacha mtoto ameshika kiti, sukuma yo kitu, mtoto amekupindia mgongo. Piga, piga, piga kuni mpaka usikie kitu. Yani usikie energy imekuzidi. Sasa hiyo ndo kiuno kimezidi uzito. Nakwambia ukiwachilia ile vitu kule ndani. Ukiwachilia vitu kule ndani. Utaona vile mtoto anatetemeka miguu. Utaona vile mtoto anatetemeka miguu. Nakumbuka bro, hii game inataka wasee wa masafa. Isi game ya kubembelezana. Isi game ya kubembelezana. Unless mtoto ameshikwa na muscle pull. Unless ako na shida kwa magoti. Unless ako na shida ya mguu mazee. Nunusi kitu ya kubembeleza bro. Nunusi kitu ya kubembeleza. My sister, kuni sio kitu ya kubembeleza. So bua ile kitu, gonga hiyo kitu. Kwani iko nini? Tamu sana. Bro, sister, maze usisahau kusubscribe. Ukisahau subscribe, ukisahau kusubscribe, maze utakuwa na miss a lot. Utakuwa na miss a lot. Uish. Na ukumbuka kupia kukumbuka pia kupress hiyo notification bell. Ndiyo niki upload hivi ta wewe unapata notification ding ding. Una watch video kama bado ni mbichi imetoka jikoni. Alafu situonane baadaye ama tuonane wakati mwingine. Kwaheri kwa sasa bana.